tuweze kulisifu jina lake takatifu. Kwa sababu ya muda ningependa niweze kuenda kuwakaribisha nyote mnao tusikiza na wale ambao mko hapa kanisani. Tunaongea moja kwa moja kutoka kanisa letu la Nyamataro PAG, mahali ambapo Kristo Yesu ndiye Bwana na Mwokozi, mahali mambo yote yanawezekana, na walio na shida mbalimbali Bwana anawapigania na kuwainua katika viwango vikubwa. Kwa hivyo karibu ili tuweze kwenda kusoma neno la Bwana katika asubuhi ya leo. Waja niweze kuomba. Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi, mfalme mwenye nguvu na uweza wote, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Umetusaidia, umetupigania. Tumeona ukuu wako Bwana, na tumekuja katika nyumba yako ili kwamba uweze kunena pamoja na mioyo yetu, wakubwa kwa wadogo, wale ambao Bwana wako hapa na wengine wanatusikiza kutoka nyumbani. Naomba kwamba ukaweze kuwabariki, uwafunike na damu ya Kristo. Na Jehova Mungu, katika andiko ninaenda kulisoma, lipate nafasi katika maishani mwetu, na mwisho wa ibada hii tuseme kwamba kweli Bwana amepata kutuzungumzia. Jina la Baba litukuzwe na liinuliwe milele yote, maana yeye ni mwema. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na mtu wa Mungu asema amina. Amen. Nataka nisome kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 na haya yake ndogo ya 22. Kitabu hicho cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 na haya yake ya 22 nasema, umati wa watu waliokuwepo wakajiunga katika kuwasambulia Paulo na Sila, na wale mahakimu wakaamuru wafuliwe nguo zao na wachapwe vipoko. Baada ya kuwachapa sana, wakawatupa gerezani na kumwagiza mkuu wa gereza awalinde kikamilifu. Kufuata maelezo haya, yule mkuu wa gereza akawaweka katika chumba cha ndani sana mule gerezani, na akawafungia na akawafunga miguu yao kwa minyororo. Ilipokaribia usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, nao wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kubwa la ardhi, hata misingi ya gereza ikatingizika. Mara milango ya gereza ikafunguka, na ile minyororo iliyowafunga kila moja ikafunguka. Yule mkuu wa gereza alipoamka na kuona milango ya gereza iko wazi, akachomoa upanga wake, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wote wametoroka. Lakini Paulo akapiga kelele kwa sauti kubwa, akasema, usijidhuru, kwa maana sisi zote tuko hapa. Amen. Na Bwana abariki andiko. Mahali nimesoma, Biblia inazungumzia kuhusu mashujaa ambao ni Paulo na Silas, watu waliomjua Mungu wao, watu walioweka misingi yao na imani yao katika Mungu. Na Biblia inasema kwamba walipokuwa wamejipanga kwamba walipokuwa wakihubiri Injili, ikawa wamejaribu sana kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu wote. Na walipojaribu kufanya kwa uaminifu wote, Biblia inasema kwamba makutano yakaweza kuinuka kinyume na maisha yao, wakawa
wameweza kuwekwa katika jela. Biblia inasema kwamba wakachapwa vipoko, wakapigwa sana na wakawekwa katika gereza, na pale ndani ya gereza Biblia inasema kwamba ikawa wako chini ya ulinzi wa askari ambao walikuwa mule ndani. Na Biblia inasema kwamba Mungu hawa vijana ambao ni Paul na Silas wakawa wanaomba. Walipomuomba Mungu wakimsifu kwa nyimbo za kumtukuza Mungu, Biblia inasema kwamba ghafla mahali pale wenye walikuwa kukawa na tetemeko. Pale kwenye walikuwa watu wakawa wameishi nguvu za Mungu, na wale walikuwa katika magereza waliwasikiliza ama wakaweza kujua yale mambo yote ambayo yalikuwa yamefanyika katika lile gereza. Na Biblia inasema kwamba kulipokuwa na hilo tetemeko, zile pingu, zile nyororo walikuwa wamefungwa nazo katika mikono yao zikaanguka zenyewe, na milango ya gereza ikafunguka. Na ilipofunguka, lakini hawakutoka ndani, walibaki kukaa pale ndani, lakini milango ilikuwa imefunguliwa. Na katika hiyo hali, yule ambaye ni msimamishi wa gereza alipoamuka akapata kwamba milango imefunguka, akawa katika hali ya uoga na waziwazi. Akafikiria kwamba watu wametoka, wote wameenda. Akachukua upanga wake ili aweze kujimaliza. Akaimokia omoyo yagere anaregweita. Na Biblia inasema kwamba Paulo akamwambia, usijimalize, sisi tuko hapa ndani. Usijiue, sisi tuko hapa hatujatoka, na kila mmoja ako hapa ndani. Na Biblia inasema kwamba Paulo wakawa wamekuwa huru, wakawa wameweza kuachiliwa kwa sababu Mungu aliweza kuwatetea. Asubuhi ya leo nataka kuzungumza kuhusu mambo yale ambayo maombi yanaweza kusababisha, kile ambayo maombi yanaweza kutenda. Maombi ni nguvu. Maombi ni uweza wa Mungu. Maombi yako na uwezo kukutoa mahali popote pale ulipo, iwe umefungwa, iwe umelaaniwa, iwe ni nguvu za aina gani zinakufuata. Lakini unapomuomba Mungu ukitukuza wakati watu wanapoomba. Mahali nimesoma hawa jamaa Paulo na Silas waliweza kuchukuliwa wakawekwa katika gereza, na walipowekwa katika gereza milango ikafungwa, wakafungwa katika mikono yao, kama walifunga na miguu wakafunga. Lakini kwa sababu ya kuomba na kwa sababu ya kumsifu Mungu katika nyimbo za sifa, milango ikafunguka. Mungu akashuka katika tetemeko kubwa, akaweza kutingiza milango ya gereza, na milango ikafunguka yenyewe. Ndio sababu nakwambia mtu wa Mungu, ni vizuri kuwa watu tunaomba. Ni vizuri tuwe watu ambao tunamtafuta Mungu katika uombezi. Tunamtafuta Mungu wakati mambo yanakuwa magumu kwetu, wakati hatuwezi, wakati tumeweza kulemewa na shida hapa na pale, wakati tumesikia tumechoka, wakati tunafahamiwa na magonjwa, wakati tunafanyiwa mashambulizi ya kimapepo, wakati mambo yanakuwa magumu katika maisha yetu, ndoa zetu zinakuwa na uzito, upendo wa kwanza haupo tena, wakati tunapata kwamba tuko katika hali iliyo ngumu, tukumbuke kwamba kuna nguvu katika maombi, kuna nguvu katika kuomba, kuna nguvu katika kumtafuta Mwenyezi Mungu. Hawa jamaa walikuwa wamewekwa kwa gereza, na kesho ya walikuwa wanahukumiwa, wengine kufungwa milele, wengine kuuawa. Lakini kwa sababu ya maombi yakawatoa katika pale kwa jela mahali walikuwa wamewekwa. Ndio sababu nimekuja asubuhi ya leo, mtu wa Mungu ambaye unayenisikiza, ni vizuri tuweze kuwa watu wa kuomba.
tusiwe watu wa maneno, tusiwe watu ambao tunatumia akili zetu katika mambo ama kusuluhisha maneno, lakini tuweze kuwa watu ambao tunamwendea Mungu wakati mambo yamekuwa magumu. Tumtafute Bwana. Tusiweze kuwa watu ambao hatutaki kutafuta Mungu, lakini tunataka kutafuta maneno. Tutafute Mungu, na katika Mungu tutapata suluhisho. Ndani ya Biblia kuna watu wengi ambao walikuwa wamewekwa katika hali ambayo ilikuwa ni ngumu. Tuone kama Petero katika kitabu cha Acts chapter number 12. Tunaona Petero anakamatwa, anawekwa katika gereza, na alipoweka katika gereza, Biblia inasema kwamba kanisa ikamuombea kwa bidii. Ilipomuombea kwa bidii, yule Petero ambaye alikuwa amewekwa katika gereza, kanisa ilipoomba, malaika akakuja kutoka juu, akampiga katika paja lake na akamwambia kwamba tokeni amfuate. Na alipomfuata, Biblia inasema na ile milango ya kwanza na ya pili na mlango wa tatu ambao ulikuwa mlango wa Juma ukafunguka wenyewe, kwa sababu watu wameomba. Kanisa inapoomba lazima mabadiliko yawepo. Kanisa inapoomba mambo ya siasa itakoma. Kanisa inapoomba walio wagonjwa watapokea miujiza yao ya uponyaji. Kanisa inapoomba walio wagonjwa wanapokea miujiza yao. Kanisa inapoomba waliokataliwa wanapokelewa. Kanisa inapoomba wale ambao wako chini watainuliwa. Kanisa inapoomba Mungu, wale ambao wamesaulika watakumbukwa na Mungu. Ndio sababu asubuhi ya leo nimesimama katika madhabahu haya. Popote pale ulipo, uwe karibu ama uwe mbali, uwe unaweza ama uwezi, uwe uko unaenda kanisani ama uendi kanisani, ni vizuri kuomba. Ni vizuri tuwe watu tunamtafuta Bwana. Ni vizuri tuwe watu ambao tunamtegemea Mungu katika maombi. Tumtegemee Mungu kwa sababu katika maombi inawezekana. Petero alifunguliwa kutoka kwa gereza kwa sababu ya maombi. Sio milango ilienda kuvunjwa, sio watu walienda majambazi wakavunja wamtoe pale ndani. Aliwekwa kwa gereza ikafungwa, lakini watu wakaomba. Watu wanapoomba, hakuna kitu ama kifungu chochote kinaweza kustahimili maombi. Maombi yanapoombwa, lazima kila minyororo ikatike. Lazima kila nguvu za giza zichomeke. Lazima kila laana zivunjike. Wakati watu wa Mungu wanaomba, wanapomtafuta Mungu kwa uaminifu, wanapomtafuta Mungu katika maombi, Mungu anasababisha yasiyo ya kawaida kutendeka. Anasababisha milima kurudi chini. Anasababisha laana kuvunjika. Anasababisha watoto wetu kubarikiwa. Anasababisha kanisa letu kuinuliwa. Anasababisha watu ambao hawapendani kupendana tena. Anasababisha watu ambao wako katika kiwango cha chini kuweza kuinuliwa tena katika jina la Yesu. Kwa hivyo kanisa ikaomba na Petero akafunguliwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kanisa ikaomba na Petero akafunguliwa kutoka kwa gereza. Asubuhi ya leo sijui umewekwa wapi. Sijui ni minyororo ya aina gani umefungwa nayo. Sijui ni jela ya aina gani umewekwa. Inaweza kuwa ni jela ya kimawazo. Inaweza kuwa ni jela ambayo imekufunga. Hauwezi ukaenda mahali unahitaji kwenda. Hauwezi kufanya kile ambacho unataka kufanya. Inawezekana umefungwa na wanadamu. Inawezekana umefungwa na wachawi na waganga wa kienyeji. Inawezekana umefungwa na mababu za kwenu. Inawezekana watu wameweza kuamua, wamekuja pamoja, wamekufunga ili usiweze kufika mahali unahitaji kwenda. Nimekuja kwa jina la Yesu na kutoka kwa madhabahu haya ya Nyamataro asubuhi ya leo, mahali popote ulipo, iwe unasafiri ndani ya gari, iwe uko kwa nyumba yako, iwe uko kwa hoteli asubuhi ya leo, iwe uko katika biashara yako, iwe ndio unaenda kanisani, ninakwambia kuna nguvu katika maombi. Watu walioomba hawakupaki vile walivyokuwa. Watu ambao ni waombezi, yaliyo magumu yanakuwa rahisi.
wale ambao wanaomtafuta Mungu katika maombi. Ni siku za mwisho, watu wameacha maombi, watu wako na maneno, hawana neno, wako na maneno, hawataki kutembea kulingana na vile Mungu anavyohitaji. Watu wanafanya maneno yao, watu wanatafuta maneno yao, lakini Mungu anatafuta watu ambao watakao muabudu, watu ambao ni waombezi, watu ambao wanamtegemea Mungu katika maisha yao, na ni katika jina la Yesu Kristo. Na mtu wa Mungu asema amina. Haleluya. Watu wanaomba. Kanisa ya zamani iliombea Petero ambaye alikuwa amefungwa gereza, akafunguliwa. Watu akina Danieli ambao walikuwa ni watu katika nchi ya kigeni, waliweza kuonewa, wakaweza mbinu ikatafutwa ili waweze kuangamishwa. Lakini yule Danieli alikuwa ni mwombaji, akatupwa ndani ya tundu la simba. Lakini kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa kuomba, simba asikuweza kumula yeye. Walijaribu kumweka kwa gereza, lakini Mungu kumweka kwa tundu la simba, lakini kwa sababu alikuwa ni mtu mwombezi, Mungu akamtoa pale ndani. Katika asubuhi ya leo, sijui wamekuweka wapi, sijui ni masimo ya aina gani wameweza kukutupa pale ndani ili usiweze kutoka kule. Lakini katika maombi ambayo tutafanya asubuhi ya leo, yataleta mageuzi makubwa, na utaweza kutoka pale kwenye umewekwa kwa uwezo wa jina la Bwana. Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa ni watu kama sisi, lakini watu walikuwa waombezi, wakaomba Mungu hata walipowekwa ndani ya tanuru ya moto. Kwa sababu walikuwa ni watu wa kuomba, moto haukuweza kuwateketeza, waliweza kutoka pale ndani wakiwa washindi katika jina la Yesu. Ninaomba asubuhi ya leo, kwa uwezo wa Bwana, kwa nguvu za Mungu, kwa mamlaka ya Jehova, kila aina ya mioto ambayo umeweza kutuma ndani, kila aina ya mioto wanadamu wamekuweka ndani, Mungu akakuondoe pale, sio kwa nguvu, lakini kupitia kwa maombi ambayo tunaenda kufanya asubuhi ya leo, na jina la Bwana linaenda kuinuliwa. Na maneno, tunataka maombi. Tumechoka na sarakasi, tunataka tuombe Mungu. Ana alikuwa tasa, alikuwa apati mtoto, lakini akaomba Mungu. Mungu akafungua tumbo lake na akapata mtoto Samueli. Nimekuja asubuhi ya leo nikwambie kwamba kama kuna silaha imezaulika katika kanisa, ni maombi. Kanisa inaweza kuwa na watu 1,000, lakini watu wanakuja maombi 2, 3. Tumechoka na hiyo tabia. Tunavunja hizo nguvu za kutoomba, hayo maroho ya uzembe. Watu hawataki kumtafuta Mungu katika uombezi. Tunavunja hizo nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema ya maombi, ninaachilia kibali cha Bwana kwamba tuamuke kanisa, tuamuke kutoka mahali tulipo ili tuweze kuomba Bwana. Maana katika maombi mambo yote yanawezekana. Katika maombi yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Watu wamerara, watu hawaombi, watu hawamtafuti Mungu, watu wanatumia ujuzi, wanatumia maarifa, wanafanya maneno yao. Tunapinga hizo nguvu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Turudi kwa Bwana katika maombi na tuone vitu vikitendeka katika nyumba ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. So nimekwambia walimkamata Paulo na Silas, lakini wakaomba Mungu na wakamsifu Jehova. Milango ya gereza ikatingika na hata vifungu katika mikono yao vikaanguka chini, wakawa huru. Sio kwa sababu ya jambo lolote, lakini kwa sababu waliomba. Walimkamata Petero, wakamuweka kwa gereza, na walipomuweka kwa gereza, kanisa ikaomba. Kanisa ikasema, Bwana, tunaomba uchukue nafasi, tunaomba ukitetee kupitia mtumishi wako. Bwana, usikubali akatwe kichwa. Bwana, hebu ukaweza kuchukua njia yako. Na kanisa ilipoomba, Mungu akasikia juu, akatuma malaika.
Malaika akamwambia Petero, sio wakati wa kukaa katika gereza, amkeni. Na alipoamuka akamuongoza, milango ikafunguka, akamtoa katika gereza kwa uwezo wa Bwana, kwa sababu kanisa iliomba. Tumeona Daniel ambaye alikuwa ni mtu wa Mungu, mtu aliyemtegemea Jehova katika mambo ya kuomba. Alimuomba Mungu hata wakati aliwekwa katika tundu la simba, hakuweza kuliwa, lakini aliweza kutoka mle ndani kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuomba. Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa ni watu kama sisi, lakini walikuwa na imani, walimtambua Mungu wa Israeli, wakamuomba. Walipowekwa katika ile tanuru ya moto, hawakuchomeka kwa sababu walikuwa ni watu wanaomba. Tunaona yule Hana vile alikuwa anachokoswa na Penina, akamuomba Mungu. Mungu akaweza kusababisha tumbo ya mama tasa ambaye angeweza kupata mtoto, tukaona amepata Samueli. Maombi yako na nguvu, maombi yako na uweza, kwa sababu Shetani amegundua, anajua maombi yatakapofanyika watu wa Mungu wataenda mbali, vitu vitafunguka vile ambavyo havijaonekana. Amezuia watu wasiombe. Hiyo roho ya kutoomba, hiyo roho ya usembe, hiyo roho ya kushiriki katika maombi, tunakataa hizo nguvu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Inawezekana kwa maombi yale ambayo yamekuwa magumu kwa wanadamu. Tunapoomba Mungu anakitukuza. Mungu anakitukuza kupitia maombi. Mungu anashuka chini na anatenda yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Kuna watu wengi ndani ya Biblia waliomwomba Mungu, waliomtafuta Mungu na Mungu akaweza kuwatendea. Siwezi kuwataja wote kwa majina, lakini maombi yako na nguvu. Masabana bwate chinguru. Wangu ilo nakatabanga masabana bwate chinguru. Masabana komunare mekorogoto yomusunte. Amasabana rato ikiyo bwaroboiga. Amasabana rako konyilole moyo. Ebintu bile chabangete nebinge mamidano bwagima bwao. Lakini amasaba ko konyire kwa ikiro bwaroboiga. Nyasaye naro konyire. Nyasaye naro koigirire. Ekanisa toboke. Tonyare ko sabato tigemegano. Totigemegano yabangi nabagotu. Tokwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuachana na historia. Totigemegano bunanga kimwanze tetini ya ino. Totigemegano bunanga kigwanga kimwara gukora. Totigemegano tochama sabato rangali Nyasaye. Torangeli Nyasaye bwa Israeli. Torangeli yo manene bwa banana. Torangeli yo kunyara komuneme korogoto. Yo mosunte. Abantu bagusaba. Ngo bakwaberana. Bantu bagusaba. Ngo bakomanyorra Nyasaye. Abantu bagusaba. Nige bikona bigokoreka. Bantu bagoja senyomba ya Nyasaye. Batari gusaba. Nainde bagende buna barenge. Ekera abantu bagusaba senyomba ya manene. Ebikona ngo bigokoreka. Emiujiza inatendeka. Watu wanasamehewa. Bantu ko bakwimo kibona inde. Nyasaye gakokonya bantu bayo babera. Abageche ne bantana. Aseri etariyo manene. Ndokomenyere ebitina. Ndokomenyere mechando. Kuikatotenene. Tomanyanga Nyasaye wechinguru. Woko bwakonane. Wetera samasabo. Aretire obubibu arokanene. Wetera samasabo. Abarengara no musaro banyare kabago jasomanene. Wetera samasabo. Bari bari gutarire. Bwana wajiranga se nyumba ya monene. Asere dera Kristo. No muntu Nyasaye tebamena. Amen. Bwana asifiwe. Abako Yesu. Chinguru njira samasabo. Yesu alipokuwa anaenda mbinguni, aliambia wanafunzi wake, muende Yerusalemu ngoje, mpate nguvu. Mwagende Yerusalemu. Mwaganya mwana wala chinguru. Egara mmanya wasoka. Mojiko nyara kwa mokoro andie njiri. Mwagende Yerusalemu. Monyara kwa mogo soka. Mojiko andie njiri. Mwana wala chinguru chinyia. Walingojea. Wakapata nguvu mpya. Wakanora chinguru chinyia. Wakibara se nyomberi yogo saba. Nyasaye akabayichudi ne chinguru chumoika. Akarwanya chinguru chumoika kibago saba. Wakanyara kwa soka. Wakagenda Judea. Wakaanza Jerusalem, Judea, Samaria, Nenzengima.
lingana likagenda sengenja abantu banenga bogosaba lero bantu batari gosaba takunyara gonchoro nonye no muntu oyo mabuyeka takunyara koleta no muntu oyo mekanisa lakini nonye no oriyo yomochire oriyo yomochire na bakomaseri lakini bariya bakaresiko tari kunyara kobaleta emeike yogo tu yangire Nyasaye rusio Nyasaye senyente Nyasaye ligisie Nyasaye sumule Nyasaye ragereriye ebuwaseri dara Yesu Kristo abanene bwa Nyasaye bororokane no muntu Nyasaye ateba amina. Oh, haleluya. Kuna nguvu katika maombi. Kuna nguvu katika maombi. Chingurunjiru asamasabo. Chingurunjiru asamasabo. Chinguru chumoro gigo chikurigisa. Taria senga ndo yebitura tuare. Lakini goyetara asamasabo tokokora. Jina abi tuasabire kinage jina abi chiajire. Tuasabire jinyanga uchiajire chakule. Tuasabire ebironga. Biechingi di chakule irime. Asenga ndo jama sababa antu bana sababa kokora. Nigonde dogo tabe gomo gasoba mambi yabono. Inga chinguru nchiro rasa masabo. Ekara toko kwanege ndo ruga. Ebintombiro abigo kwa katika ulimwengu wa kiroho. Ebintombiro abigo serebekana. Ebintombiro abigo sareka. Ebintombiro abigo yena korigisa. Tunapotamka maneno ya maombi kutoka kwa madhabahu ya Bwana na ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Kerige tariko narekana. Kerige ya korosirie. Kerige kogero bwate amayo mobe. Kerige kogera obwate emeika. Yokonya kugamba gamba abantu. Kerige kogero bwate chinguru chumusunte. Chikogero konya koko. Okonya bwate abatora toria. Wetera sama dabawaya. Gona sabirenga kere kerigise. Agara Yesu enyora bonene. Neli yetaria Nyasaye. Hinyare koimukire igoro. Hallelujah. Chinguru njiro asamasabo. Chinguru njiro asamasabo. Nabatora korandiri tongote benga igoro ngo ikore. Nabatora korandiri tote benga Nyasaye ngo konya remerangu iko kogende Germany. Nyasaye ngo konya rogenda America. Lakini ngatori go saba. Angatori muntu korangiri Nyasaye. Emeremeye igane ya masabo. Emeremeye yo manane ya masabo. Ayana mangana yo moika. Ayataria mangana yo chinyamana maninga. Ayataria mangana yo gisemi chiense yiga. Ana mangana ya masabo. Amasabo ga konyegaria. Bibiriga batabanga wali pomba. Ekaraba sabete. Inge karaba gusaba ngo togyo manane. Inge mesingi ya maruso. Yechera kanyagariwa. Echere egatantana. Okonyagariwa kabororo. Emerangu egatundu uchwa. Goike kanyara koigo kayoke manane. Ekiagara abantu baro bamurangiri Nyasaye. Nyasaye nkorigiaro musata no mukungu. Nyasaye nkorigiaro musekema no mamura. Batari abantu bagotayaya. Abantu bakomorigi Nyasaye kariga maombi. Egera nyara konyagari amaruso. Amaruso ki foundation ki musunte. Aragari ki foundation ki bintu biri gosibete. Anyagari ki foundation ki abananabi. Anyagari ki foundation ki amarwira tariko wena. Anyagari ki foundation ki amarageriyo. Anyagari ki foundation ki bwate birangara biyaho. Anyagari ki foundation chobobe amono nobagechi. Ati nyageri ya serie dario monana. Anyarobo bibwanya saso bugima bwaho. Neriye dario monani nare kabari gotogigwa. Teba minona korema serie dara Yesu. Oh, haleluya. Biblia inasema na kanisa ikaomba, Petero akafunguliwa. Ndoka manyana abantu basibire. Oikato sabe. Oiko sabe romo basto. Agara Nyasaye amakoni. Oikora angeri orote byo manene Nyasaye. Sese ni romo basto ito. Ngane kera kurani ndiko mwanja okwana manene makone. Marete sera nyakwa ne bintu bikoga ngana yao. Osabero mubastu agara ataboronge. Mambo ya kusengenya wachungaji tunapinga katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
tuatene na magoro itu togo pinga na togo ra unomo ikoma chenu na jinguru jana sa jira amana itu etimu ya igoro yonsi pi no ere amana itu amana na sai Yesu Kristo amo ikoma jenu wazee 24 makerubi na mazelafi wako pamoja nasi. Tunasimama kidete tukipinga hizo nguvu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe. Kanisa ikaomba. Kanisa ikasaba. Bantu kibari kumera na bakorangerio manene. Bata binganya sa. Maombi yanasababisha ikatosabe. Ana sifiwe. Babu Yesu. Takete ko sabe mambi. Ngado ko sabe mambi abono. Tatu nyara ka batokora ngaliyo manana. Ega ntokia to jenjiri kurwa setu arenge na masabo. Ega ntokia to jenjiri tu abaire abantu okorango osemari nkoro na singe njo kuna watu ambao wanaomba. Kani wote ngana nkora ne kelirianda tu arosire na mangana y'abantu tate ko saba tate ko muri gamanana tate ko kesa chinene jiko koruka abantu bakoza bakamambi bantu bakuburinga pastor minto kakinga cyo tande ko tubangira kesa yani bantu monta tate ko ngumanga na kesa Kaki korang pun tu kita kira tu kau jangan sunya saya. Tolet raba somba tu kuan ini. Tolet raba somba tu orang kalari. Agar tu kini ke moika. Katika viwango vikubwa. Nyasa ngo chare kuihuruki. Asenjera enene. Anya nyasaye
airaneria somorero bunariria oyo korokunara omusumba ye Elijah abegete aruete kengwanza samadabau agatebanga chinjiri na ndu tukato chinje Nyasaye koiraneria somorero tomanya ngo inara Nyasaye kwa miezi mitatu kuanzia leo hii mpaka mwezi wa 12 Mungu atakitukuza mwenyewe. Nyasaye ne orokie, Nyasaye na orokia barabaje aserie taria Yesu mwana Nyasaye ole moyo. Ekiagera Mungu ni Mungu ambaye ni Mungu wa uweza. Nyasaye no morero kolia. Nyasaye ni Mungu is a consuming fire. Era no morero Nyasaye o morero kolia. Haba kwa Yesu. So waliomba na Bwana akawasaidia. Nataka kwenda kuomba katika asubuhi hii ili tuweze kumaliza ibada yetu ya asubuhi ya leo. Tusimame sote juu kwa jina la Yesu Kristo. Tutende tuanziguru. Aseri ya Yesu. Tutende guru tuanziamo. Kelio tanya aranya sawa konyara. Kelio tamanyeti nya sawa manyete. Nasa nabwo ate birangalie byasama gimaito. Nasa natagete kutokorera maya. Nasa natagete ebintu gete binyara ko bigokoreka lakini go ikonyara go saba. Go ikoire chinga gichyo go saba. Ebintu mbiro oronya sa gokora. Nongane karota sabeti. Naende binde mbiro orata akore onya turasaba. Kuna mambo mengine Mungu ataajilia katika maisha yako hata kama hujaomba. Lakini tena kuna mambo mengine hauwezi ukayapata mpaka uweze kuomba. Aseri dalio manana. Musombo Nyasaye uliorangeretiwe. Okorukuna Solomon aliomba Mungu usiku kuja. Agasaba Nyasaye obutukubugima. Okomotebinga kera rulibi mwanzo agasaba obutukubugima. Okotebi Nyasaye ngakyo manana. Wanjorire ndahegesa kuke kanene kya Israeli. Na injini gondo mwana moke ngakinda nare kobara. Nga obongaini. Nyasaye akamayaguru akamotebenga nende saba kende gyonsi urigiti. Kende gyonsi utagete. Kende gyonsi utagete konyora. Solomon saba ngeri akamusaba ngomanene nga obongaini. Nga obongaini agara nyara komanya kinkora abana ba Israeli. So aliweza akanyara koba oko saba obongaini lakini Nyasaye akamomentere binde asengenjo ya ogosaba kolia akamobo ngaini bolia saba akamoa maskani akamoa botenengu akamoa manobo gimo botambe ebintu mbiro ororo asabe Nyasaye akoe debinde mbiro ororo utasabeti asengenjo bwigeni bwao Nyasaye nyara kabako birata igorende nabanda tiko sabe mambi yabono tinko manyanga ndokike gosibete tinko manyanchera kyobekire tinko manya gosengoro kiba korutire yegisimba tinko manya gosemorero kiba korutite imebona barutite sadaka mesa kana bedenego tinko manyanga nchera kyobekire buna babegete Paulo na Silas gosebona babegete Petero tinko manya nchera kyobekire eliya yo gutagenderera asubuge mabwao Nyasaye nkonyarare nande nabako nara ukwegerera mambi yabono aseretera Kristo Yesu ekera masabo karororo ebintu byonsi go bikonyarekana igento gyo kakera chenchie ebintu na kera abantu bagosaba Mungu ubadilisha vitu wakati watu wanaomba katika jina la Yesu Kristo. Ngependa tuine mikono yetu juu tunapoenda kuomba pamoja katika jina la Yesu. Muumba mbingu na nchi, Mungu mwenye uwezo mwingi, tuakotogirie, tuakobakire, tuakwimukiriri gura singa njoromu ya tokonye weka ime yaitera ngo ya masabo tuabagira abantu tutari gusaba matuka mange ebyori getitonyore ntori konyora asenge njo ntori gusaba nande no nene karo tuasaba ko tugusaba bobe tuasabira tokonye gwetera somo ikomo chenu ngatonyare ko batoko babantu tukurangario monene ekanisa go yarenge kanisa yo gusaba abatoroche baba Petero bagusaberwa amana abegeni go ikebinyuri byabutuka korwechera basoka kuruoro bari hamwe no buwi isenge kanisa yasabete gona asabire mambi ya rero monene asaba tegereri baitu batotegerete kurwale no nyana barega igase kanisa ombera ne amana magimaito otokonye ntoba abantu basiasa ntoba abantu tokurutira namangana ntoba abantu togwakana na koriana na kurumana toba abantu togosaba ngugwanje kwanya saye nkuruki kurase ringane riga
gotu asabire ngo manene nongone kero togenderete ase safari yo kwigena tobugate amangana mange yobochoria se kanisa yaito ya PAG nebintu binde binge bigokoreka ase kanisa goeta ne kanisa chinde twarorire gisegi chiko kumboro na kanisa asa madhabahu twarorire abantu bakuruhana gisegi bagwakana bakane birogo bantu banara kwa bakominyokani barumana ase ekanisa nyasa uyitube miganda ekitari ekirenga kanisa no gusaba kerenga yu kanisa no kurigie nyasaye na ende nyasaye bie komonene ori obwata baraya gochora anyare gotoro kina gutosegeta ngomo oya chorire nyarebe egere anyare gutura kurenga no buyabwiritaria ase twachire buge kabuna abantu togukwana mangana tagwenereti togokora biri bitagwenereti gokorwa mana abantu be kanisa togokwa obusuku asange twasabire ngomonene nyare gotwabera Yesu bwa mabera otokonye otoegerere obuyabu abo nyare kwa bakobegora stole na sabire kero yomo onyare kwa bakokumosesenia omoruhanerere motuntube na manyingao ekiagera ena nyasaye bechinguru kenyenge abaruarete banyare kwa noruko gwani gwo kwabo abatantani guna bireche birangara byo bibwatire nyasaye tubi manganda basegetire go cyasobo bebuyeka emeike yenyare ko baruwa sere dalyo monane na tangaziro buyabu abo na mabera aho anyare ko rokane kyalo nyasaye lietari aho bakuna litogiwe kyalo nyasaye ito na ntura bana baho twemo kulwana netu goto gwe kyalo monane bwa manane ekyalo ndete yokubwe kaina na saba ira bategara baitu batategara takurware bande babwate mechando abande babwata barore kinyagitari abande babwata makweria ase chinga cyabo abande banare ko bago chandeka nonga no butuku bwa rombarareti asenge njo yamangana mange baetera abande basamburirwe nebibago abande babwate abantu bako baho bwoba na sabire ngomonene wegerere okore bikore na makumia asabana bawo agerere tari ari nyara ko bariko bakwa na gotogirwa kana kare kyaro nyasaye tigo bako tigotogirwe ekyaro morokare no muchakare twatebire ngambia mana seri tukulia raro nongana kero kogenderera kurwaga igase ibada jinde uwe pamoja nasi tufunike na damu ya Kristo na utuonekanie katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini amen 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 nyasaye tiganyara ko guseni omuntu bwa manene tigatobe abantu tukurangario manene irachinga kiechimo seri tukurangaria nyasaye irachinga kiechimo ase wikirangario manene ekiagara masabata yo ntoko nyara kumanyanga ugwanja kwa nyasaye ngurukioko. Kwa hivyo Bwana wabariki sana tikatoru kisadaka jaitaiga ekara toko genda se ebirasi beitu bya amorokerario aserie tario manane amen. Hebu na tutoa sadaka zetu amen. Sasa tikabaza seni watu wa Mungu. Bwana wabariki sana na Mungu awatendee mema. Serie dara Yesu.